blessed is not for granted. It begins with the relationship. If you are there, you've heard this message, and you are sure you are not born again, or you are born again and you are backslidden, and you are like an apostle, I need to give my life to Christ so that I can be a partaker of this grace. Run here in the name of Jesus. Don't be ashamed. The Bible says, if you get ashamed of me before men and the world, I'll be ashamed of you before angels and heavens. Sometimes back, when I was under the control of epilepsy, whenever the preacher says, if you are there and you need help, I keep looking in the congregation because I was a man of girls. I was a man of women. So I am ashamed the women will see me. But whenever I go home, I am alone with my epilepsy. There's some fear you have to overcome for you to be able to tap some grace. Do not be ashamed. If you are there and you are not born again, come here that I may lead you to the way that you may experience the love of God. Don't wait until later. This is your hour of grace. Yes, you can overcome that fear. You can overcome that fear. You can overcome that enemy. And come here and give your life to Christ. Just a simple step I'm taking you through, and you will see the Lord's faithfulness. Some of you desire God's intervention, but there are levels you'll never see God till you invite him at a personal relationship. And what is the personal relationship? The personal relationship is the way of Christ. While everybody is closing his eyes, everybody else is lifting his eyes. Every person in prayer, children in prayer, teenagers in prayer, youths in prayer, mamas in prayer, wazees in prayer, you can come to the altar that I can lead you to the way of salvation. If you are here and you are not born again, I still hear in my spirit, somebody deserves this grace. Somebody deserves this grace. In the name of Jesus, thank you, Father. Asante, Baba. For the language of the grace. Kwa lugha ya neema. By this language, kwa lugha hii, we echo it again on our lips. Tunatilia mkazo tena na vinywa vyetu. That the reason we are is because you are. Ya kwamba sababu tulivyo ni jinsi ulivyo. Thank you for your love. Asante kwa upendo wako. What a wonderful thing. Ni jambo la kupendeza kiasi gani. For the Bible says, maana Biblia inasema, it is a celebration in heaven. Ni furaha mbinguni. When such a soul comes to Christ. Wakati nafsi inapokuja kwa Bwana. It is well received. Inapokelewa vyema. Tonight in the name of Jesus. Siku ya leo katika jina la Yesu. Thank you for the release of the grace. Asante kwa kuachilia neema. Nasikia kuna mtu anataka kuokoka. Ndio. Na ni kijana kwa hapa pia. I'm not leaving this place till you come. Sitaondoka hapa hadi uje. God has already spoken to me about you. Bwana ameshamnenea mtume. You are losing your life. Unapoteza maisha yako. You are losing your inheritance. Unapoteza urithi wako. You are losing your purpose. Pesa wazazi wako. Give your life to Christ. Peana maisha yako kwa Kristo. That's the best thing that will ever happen to your life. Kitu ambacho cha bora kitafanyika kwa maisha yako. When you give your life to Christ, hadi upeane maisha yako kwa Kristo, you open the heavens. Unafungua mbingu to release
release whatever you need in God. Kuachilia kila ambacho unahitaji. To achieve your goals in life. Kufikia malengo yako maishani. And also apart from everything else. Na kando na kila kitu chochote. The promise of eternal life. Ahadi ya uzima wa milele. Somebody desire the grace wherever you are. Mtu tamani neema popote ulipo. Thank you Lord. Asante Bwana. You are a faithful God. Wewe ni Mungu mwaminifu. And as it is written, na jinsi imeandikwa, the heart believes, moyo unaamini, and the mouth confesses, na kinywa kinakiri, unto salvation, kwa wokovu. Here comes the children of God, hapa wana wa Mungu wanakuja, that they may give their life, ili kwamba wapeane maisha yao, to Christ Jesus. Kwa Kristo Yesu. They have chosen the way of the truth. Wamechagua njia ya kweli. The lie. Ya maisha. And that is the way of Jesus. Ni njia ya Kristo ya uzima. Repeat this prayer. Rudia hili hombi. Lord Jesus. Lord Jesus. Just make it confident on your mouth. Kiri tu na kinywa chenu na ujasiri. Make it personal. Ifanye hiwe ya kibinafsi. And make sure you confess. Na hakikisha unakiri na kinywa chako. Those words must be heard. Hayo maneno lazima yasikike. When you confess those words. Unapokiri hayo maneno. That's when an old covenant is being broken. Hapo ndipo agano la kale linavunjika. And a new covenant is being made. Na agano jipya linatengenezwa. Let's say it again, Lord Jesus. Wacha tuseme tena, Lord Jesus. I agree that I am a sinner. I agree that I am a sinner. I have heard your word. I have heard your word. And tonight. And tonight. I have made up my mind. I have made up my mind. To come to you. To come to you. Forgive me, Lord. Forgive me, Lord. Wash me with your blood. Wash me with your blood. Purify me from every man of impurities. Purify me from every man of purities. Cleanse me with your blood. Cleanse me with your blood. And justify me. And justify me. I confess altogether. I confess altogether. Before this congregation. Before this congregation. As many witnesses of the gospel. As witnesses of the gospel. That Christ Jesus is the Son of the living God. Is the Son of the living God. That was sent on earth. That was sent on earth. For my sake. For my sake. He was bruised. He was bruised. He was crucified. He was crucified. He died. He died. He was buried. He was buried. And on the third day he resurrected. And on the third day he resurrected. And by him. And by him. I have the promise of eternal life. I have the promise of eternal today life. I confess. Today I confess. I am born again. I am born again. Devil with your works. Devil with your works. You will never see me again. You will never see me again. For this day. For this day. My name is no longer again in the books of death. My name is no longer again in the books of death. And the dead works. And the dead works. But my name is written in the book of life. And my name is written in the book help of life. Help me to walk by your ways. Help me to walk by your ways. In the name of Jesus. In the name of Jesus. From today. For today. I will testify. I will testify. I will witness. I will witness. Of the Lord's doing in my life. Of the Lord's doing in my life. Through the gospel of the grace. Through the gospel of the grace. In Jesus' name. In Jesus' name. Kneel down, let pastors lay their hands on you. And bless you. And I will anoint you. As I release the grace of God on your life. Everybody standing up on your shoes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mwami wa Nyanza. Yesu wa Nyanza. Yarugari kofi humsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, Yarungali kofi umsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza,
Yarungali kofi humsalaba Mwami wainyanza Yesu wainyanza Yarungali kofi humsalaba Mwami wainyanza Yesu wainyanza Kachire mbole Yesu wainyanza Yarunga Anointing oil Humsalaba Mwami wainyanza Mwami wainyanza Yesu wainyanza Kachire mbole Yesu Hallelujah. Everybody else, when you're sharing mikono. When you're sharing mikono. Kuna bishop mmoja aliniita. Kaniambia apostle katika kanisa langu kuna kijana anataka kufanya harusi. As his father anataka nimsimamie nifanye kila jambo isipokuwa ninahukumika katika moyo wangu. Hivyo basi nakutaka wewe ukuje uhubiri katika mkutano, uunganisha hawa wapendwa na uwabariki. Mimi kitu nitafanya tu ni kusign certificate of marriage. Nikamuuliza mbona usihusike? Akasema tangia serikali inipatie kitabu cha ndoa. Nimeunganisha harusi 12 na hakuna hata moja ambayo imesimama. I repeat it again. There are things in our lives we get limited of. Tunazuiliwa kufikia. Not because we have sinned. Si kwa sababu tumetenda dhambi. Not because we have fallen short of the glory of si God. Si kwa sababu tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. But because the people who showed us the way. Lakini kwa sababu watu waliotuonyesha njia. They didn't have a right standing with God. Hawakuwa wamesimama vema na Mungu. For there was a weakness in their lives they were battling with. Kwa sababu kulikuwa na uovu maishani mwao ambao walikuwa nangangana nao. And until you overcome it. Na hadi ushinde. It will still overcome your children. Bado itashinda watoto wako. Because of Jesus' well positioning with God. Kwa sababu kutosimama vema na Mungu. Because of Jesus' well positioning with God. Kwa sababu ya Yesu kusimama vema na Mungu. The Bible says. Biblia inasema. God sent Samuel. Mungu akamtuma Samuel. To the house of Jesse. Kwa nyumba ya Jesse. To anoint a king for him. Kumtia mafuta wa mfalme. Because the favor was not on the children of Jesse. Kwa sababu kibali hakikuwa kwa watoto wa Jesse. The favor was on the house of Jesse. Kibali kilikuwa juu ya nyumba ya Yesse. As fathers, if you don't stand well. Kama wa baba msiposimama vyema. You will mess up the destinies of your own children. Utapoteza hatima ya wanao. There are people who led us to Christ. Kuna watu waliotuongoza kwa Kristo. And they retired into the bad forests of darkness where God had taken them from. Lakini wao walirudi katika misitu ya giza ambayo Mungu aliwaondoa. And as a result of that, na kutokana na hiyo, their children did not get the wings to fly for independence. Watoto wao hawakupata ile mabawa ya kupaa na kuendelea. Tonight I echo these words of Apostle Paul. Leo hii narudia maneno ya Mtume Paulo. Imitate me, you apostle. Niigeni mimi mtume wenu. As I imitate Christ. Ninapomuiga Kristo. Somebody must have heard me. Mtu lazima nisikie. Imitate me. Niigeni mimi. Don't worry about other people's opinion. Msijali kuhusu maswala ya watu wengine. About me. Kuhusu mimi. Paul teaches in 1 Corinthians chapter 8. Wakorintho wa kwanza mstari wa 8. I am not an apostle to them. Mimi si mtume kwao. Only you know I am an apostle to you. Ninyi tu mnajua mimi ni mtume kwenu. Because this grace, kwa sababu hii neema, has worked for you through me. Imewafanyia kwenu kazi kupitia kwangu. One promise and a pledge I am making before the
this church and God. I will walk by the way of God. Therefore, admire me. Admire my lifestyle. Admire my gifts. Admire my talents. Admire my excellence. Admire the way I invest. Admire my lifestyle. Admire my marriage. Admire how I do things. And you will get my portion. Because when you honor prophets, you get the gift of the very prophets. So tonight, I release two portions of grace over your life. The grace of God and my grace. You will never backslide. Tamaya tampia mutayona. Yes. Na laana zozote. Yes. Za mababu pale walipoanguka wakasema mtachunga ng'ombe walivyochunga ng'ombe. Dio. Mtafanya kazi za nyumba walivyofanya kazi za nyumba. Leo kwa jina la Yesu. Yes. By the step you have taken kwa tonight in the name of Jesus. Yes. I declare that yesterday is gone. And every tongue that rises against you in condemnation, that shall you condemn in the name of Jesus. There is no condemnation upon them that are in Christ Jesus. Tonight, in the name of Jesus, ninakufanyia agano, agano la uhai, maisha marefu, utimamu wa mawazo, utimamu wa rohoni, roho wa ubora, katika jina la Yesu. Ninaondoa roho ya hukumika, kuhukumika. Ya kufaulu. Roho ya ujasiri. Roho ya utimamu. Na ushindi juu ya maisha yako. Uyaone matunda ya wokovu. Uone wema na fadhili za Bwana. Matunda ya wokovu. Utimamu wa mawazo. Wema na fadhili za Bwana. Sipate kukuandama. Kile shetani alikuwa naiba kwa maisha yako. Kikurejelee sasa. Kibali kukurejelee. Mahusiano ya kurejelee. Watu wa maana wa kurejelee. Watu wazuri wa kuja njia yako. Utapata kutukuzwa. Utapata kusifiwa. Na Baba, mara tena kwa ajili ya hawa wote, natangaza katika uso wao roho wa kibali katika jina la Yesu. Neema ya kibali. Hayo makaratasi ya kubalike. Chochote utakachofanya kifaulu. Neema ya Bwana ifanyike toshelezi. May the Lord satisfy you. God, you are merciful. Mungu wewe ni mwenye rehema. You know how to satisfy the children. Unajua jinsi ya kuwashibisha wanao. May the Lord satisfy you. Wacha Bwana awashibishe. The Lord shall satisfy you. Bwana atawashibisha. As you go out. Mnapotoka nje. And as you come in. Na mnaporejea ndani. People shall be proud of you. Watu wenu watafurahi na kujivunia. As you go out. Mnapotoka. And as you come in. Na mnaporejea ndani. And tonight. Na usiku wa leo. I declare. Natangaza. To the kingdom of darkness. Kwa mfalme wa giza. In the presence of this church. Katika uwepo wa kanisa hili. That no longer again. Ya kwamba patakuwa tena. Shall these three. Hawa watatu. Be identified by your kingdom. Wataitanishwa na ufalme wenu. Receive the touch of the grace. Pokea uguso wa neema. Receive the touch of the grace. Pokea uguso wa neema. Receive the touch of the grace. Pokea uguso wa neema. Receive the touch of the grace. Pokea uguso wa neema. The touch of the grace. Uguso wa neema. Welcome to the kingdom of God. Karibu katika ufalme wa Mungu. Welcome to the kingdom of God. Karibu katika ufalme wa Mungu. Welcome to the kingdom of God. Karibu katika ufalme wa Mungu. Somebody celebrate the Lord. Tusherekee Bwana. Celebrate the Lord. Sherekea Bwana. Habari baba. Ndefu sana. Safari baba. Ndefu sana. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Nione huruma. Maisha haya ni mazito sana. Nione huruma. Maisha haya ni mazito.